sasa amekaa amepanga akatafuta waziri mwingine, yuko waziri mwingine hapo ako na sura kama ya mama, anaitwa Eugene Wamalwa. Amechukua yule waziri amempanga panga hapo, yuko chama ati DAP wameunda, ati hiyo chama ndiye Zuwe Msalia na Zuwe Wetangula. Mimi naambia mami Msalia na Wetangula, huyo mtu amewatumia vibaya, muondoke hapo. Ile idea ambayo mko nayo mzuri, mulete tuunganishe na idea ya bottom up ya William Ruto, tuunde serikali, madharau ya mganga ikwishe. Mnataka Msalia